الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، تلسوما كتك سورة الروم آية 30. Kwamba Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake asiwafuate wale wanaoendekeza mapendo ya nafsi zao, wanaoendekeza pumbao zao, jiepushe nao, bali wewe kama ilivyokuja katika aya 30, faaqim wajhaka lid-dini hanifa, basi uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini. Dini usielekee popote pengine wala usitazame jingine. Na dini ni yale maamrisho Mwenyezi Mungu aliyokuja katika Qur'ani, na yale aliyomshushia kwa wahi kumwelekeza kila kitu katika mambo ya dunia yake, katika mambo ya ibada, katika mambo yote ya aqida, kila kitu ni dini. Na kwa hivyo eleza, elekea katika yale nilokuamrisha mimi, kwa sababu yale nilokuamrisha mimi yanakwenda sambamba na maumbile ya binadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kamuumba binadamu na kamwekea spare parts zake. Na nini na kufanya? Vipi ili binadamu aweze kwenda katika maisha haya toke anazaliwa mpaka anaondoka duniani? Kwa hivyo hivi ndio manake fitratu Allah. Maumbile ya Allah alati ambayo fatara an-nasa jami'a. Maumbile ya Allah ambayo Mwenyezi Mungu aliwaambia watu wote. Hivi ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu. Tena akasema بعد أكسر فطرة الله التي فطر الناس عليها، نعم التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. هذا سما ليه أنا بديش مفهومه كومبا ليه أنا فني هيفي أو هيفي مفهومه كتنجنيز أنا بين أدمو ليه أنا فني هيفي لا كونا بورا زيدي أنا فني. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu ni bora zaidi kuliko chochote kingine, kwa sababu kwa anafanya kwa ilmu kubwa, kwa hikma kubwa, kwa uwezo mkubwa, kwa kila kitu kubwa. Sifa za kiungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo habadilishi kitu kwa kufanya wewe bora zaidi abadan. Binadamu anabadilisha na wewe ikawa bora kwa watu wengine na ikawa kibaya kwa wengine. Bora modeli ya zamani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Unajua kwamba kile kipya kina mambo mazuri, lakini atakwambia bora ya zamani. Na wengi watasema bora ya sasa. Na ma electronic mengi ndani yake mna nini mengi ndani yake mna usio. Ndio. Binadamu anatatawar, anadevelop kilo kilo. Lakini Mwenyezi Mungu la tabdila li khalqillah, hamna kubadilisha katika maumbile yake. Dhalika dinu al-qayyim. Hiyo ndiyo dini iliyonyoka kabisa Mwenyezi Mungu amewatakia waumini wake kwa namna alivyoumba. Kama mtu anapotengeneza kitu, ikiwa washing machine, ikiwa friji, ikiwa mashine, ikiwa chochote, akakifanyia katalogi yake. Katalogi ile inakuelekeza kila kitu na namna matumizi ya chombo kile kilichotengenezwa au mashine ile iliyotengenezwa, na maindhari chungu ni ma warnings na ma instruction, maelekezo, warnings na instructions, na zote unazikuta katika katalogi. Ndio Qur'ani yenyewe kwa binadamu, au sivyo? Fanya hivi, usifanye hivi. Kwa hivyo na mfumo wa binadamu ule ule toke alipomuumba Adam mpaka siku ya kiyama, la tabdila li khalqillah. Na kwa hivyo Qur'ani inakwenda kwa wakati wote toki aliposhushiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya kiyama, hakuna kubadilika. Na ukisema kwamba hili jambo limepitiwa na wakati, Qur'ani haipitiwi na wakati. Watu ndio waliopitiwa na wakati wakabadilisha, wakafanya mambo ambayo asiyotaka Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo mifumo ya maisha yote yanakuwa kinyume na kwa kufuata matamanio yao na starehe zao. Lazima wapangie starehe, unataka kwenda mapiknik, unataka kwenda kwenye magoma, unataka kwenda nini. Haya mambo katika fitra binadamu aliumbiwa, sio kwa ajili ya mchezo na kupoteza wakati. Lazima amkumbuke Mwenyezi Mungu aliompa siha, aliompa mali, aliompa watoto, aliompa kila kitu, lazima atakapojua. Kwa hivyo ukitizama, hujakatazwa katika starehe, lakini starehe zipindukie mpaka mpokeke athiri ibada yako. Hundo mfumo wa Mwenyezi Mungu alipotumia, na hii ndio dini al-qayyim inakuelezea katika kila mambo ya halali. Mna starehe ndani yake na mna subra katika nini, utekelezaji wa baadhi ya mambo. Na hivi ndio wanatoka Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikataa khalaqa al-insana fi kabad,
tumemumba binadamu katika shida, katika nyumba ya mtihani dunia, kwa ajili ya nini? Aweze kutekeleza kila kilichokuwa chepesi na kilichokuwa kigumu kwa sabri aliompa na akili aliompa na uwezo aliompa, bila kumkalifisha zaidi, basi ataona kwamba hii dini inakwenda sasa. Dhalika dinul qayyim, nafikiri mefahamika. Dhalika dinul qayyim, hii ndio dini iliyonyoka kabisa. Walakina akthara nasi la ya'lamun, wengi hawafahamu. Munibina ilaihi, aya 31, mwe wenye kutubia kwake na kurudi kwake na kuelekea kwake na kutaka maghfira na tauba na utekelezaji kila anachoamrisha na kujitahidi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ibada zaidi. Yani hii ndio maana yake inaba, munibina ilaihi wattaquhu, na mcheni Mwenyezi Mungu. Wa aqimu salata, na simamisheni na shikeni sala zenu kwa ukamilifu. Wala takunu minal mushrikina, wala usiwe miongoni mwa washirikina. Akasema minal ladhina farraqu dinahum, akaikanekti hii minal mushrikina, aya 31, kwa kwenda minal ladhina farraqu dinahum, wale ambao waliofanya nini? Wameigawanya dini yao, wamefarikisha dini yao. Wakanu shia, wakawa makundi makundi. Neno shia na shia ni manake kundi makundi. Ukitizama katika Qur'ani imeandikwa kundi linaweza kuwa jema, kundi linaweza kuwa baya. Unakuta katika aya sema min shi'atihi ibla Ibrahim, na katika kundi lake Nabii Ibrahim, na imetumika nini? Kama katika sura Al-Qasas tumesoma aya pili, nafikiri sio ngapi, inna fir'auna ala fil ardh, fir'auna mfanye amejitukuza katika ardhi, waja'ala ahlaha shia, akafanya watu wake katika ardhi ile, katika nchi ile, wananchi wake makundi kwa makundi. Kwa nini? Kwa sababu wanasema divide and rule, sio gawa watu pate kuwa control, au sio? Yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, akiwaua watoto wa kiume, akiwaacha hai watoto wa kike. Kwa hivyo shia imetumika hata katika sura ya An'am aya 65, imesema ni aya refu, au yalbisakum shia, au kukuleteni fujo na nini, la mfarkano, mkafarikiana. Kwa hivyo limetumika neno hili sana na asla neno hili ni makundi ya nini, ya kujigawa. Na ikiwa Qur'ani inatuamrisha tuwe kitu kimoja, utakum minkum ummatan wahida, mwenyote nini, muwe nini, umma mmoja. Qur'ani nasema atasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, kamateni kamba ya Mwenyezi Mungu, jifunge na mjikinge na kamba ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah, na kutekeleza maamrisho yake yote. Wala tafarraku, wala msifarikiane na mkagawana. Kwa hivyo dini yetu inatuamrisha tuwe kitu kimoja, na lakini yoyote wanaotoka kuto kufuata maamrisho ya kitabu Allah na sunnati rasulillah, utaona kwamba hawa wanafanya ahzab, hizb, makundi, au shia'an, makundi, shi'atun, shia' kwa wingi, makundi mbalimbali ambayo yametoka yatagawika Uislamu katika kundi 73, au sio? Walisema tu Wayahudi watagawika 61, si 71, na wengine 72, au 60, au 70, 70 nafikiri, 72 manasara na Wayahudi, na Uislamu utagawika makundi 73. Ndio kwa maana utaona makundi chungu zima, na madhehebu mbalimbali, na dini mbalimbali, Mahindus na Mabuda na Kristo na Zoroastra za Abudu Moto na nini na masocialism na communism na nini kila aina ya nini ya ideologies mbalimbali zinazofatwa, na zote hizi ziko mbali. Kila kilichokwenda kidogo, hata katoka kidogo na maamrisho ya Qur'ani, basi lazima atakuwa katika nini, katika upotofu. Wala takunu minal mushrikina, wala usiwe miongoni mwa nini, washirikina. Wepi hao ngapi? Nasema aya 31, sio minal ladhina farraqu dinahum. Madhal ametoka nje ya maamrisho ya kuwa kitu kimoja, basi hawa watakuwa nini, wamegawanya dini yao. Wakanu shia, wakana makundi mbalimbali.
كل حزب بما لديهم فرحون. كلا كيكوندي كنفرهيا كلي تكوناج كلا كيكوندي كنفرهيا كلي تكوناج نا أنا بسمع كم بكلا كيكوندي أنا فرهيا أنا هنا يا يا ركوا مزوريا ونا بايا يوتي كواو وانا فتى مامريشوا نا وتي هاو كتك بتوفو وتي واكو كتيكا وبتوفو na Mwenyezi Mungu anasema kwamba wengi wanatoka nje ya maamrisho yake, wanadanganyika na mambo yao wakiona wako katika sawa, lakini kama aya ya sura Fatir aya 9 inavyosema, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Fatir, anasema aya 8, afaman zuyina lahu suu amalihi, ye yule aliyepambiwa amali zake mbaya, suu amalihi, faraahu hasana, mwenye akaona amali zake njema. Bila shaka hii ndio aina ya watu ambao walitoka katika maamrisho ya Allah, faaqim wajhaka lidini hanifa, hawajafuata maamrisho yao, wakatoka wakapenyeza yao wakabadilisha wakafanya. Kwa hivyo hawa wamepambiwa wakaona kama amali zao nzuri. Fa inna Allah yudhillu man yasha, Mwenyezi Mungu anamwacha apotee atakaye, wayahdi man yasha, anamwongoa anamtaka. Na mtu katakaamua kutoka nje ya maamrisho ya Allah, basi anamwachia apotee. Anaambiwa Mtume SAW, fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat, basi nafsi yako wewe sijihiliki kwa kuwasikitikia hao, wache na mbali wapotee. Manake unawafundisha eleza, na Mwenyezi Mungu anajua tunayofanya. Inna Allah alimun bima yasnaun, anajua sana yote unayofanya. Kwa hivyo aya kama hii inatuelekeza kwamba usije ukawacha mkono wa Mwenyezi Mungu, kamba ya Mwenyezi Mungu, atasimu bihablillahi jami'an la tafarraqu. Na hapa ndio min alladhina farraqu bainahum wa kanu shi'a kullu hizbin, zote za upotofu, bima ladaihim, kwa wale wanaofuata na waamini akida zao na wanafurahi wenyewe, lakini kumepotea. Na kul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, katika sura Kahf nikwambie nani ambao amali zao ziko katika hasara, katika upotofu na moto unasubiri. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanakwenda tunakufanya mambo wanaona kama kwamba wanafanya mema. La wallahi, adhabu inasubiri watu kama hao. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinakubaliwa katika dini ila kwamba amali anayofanya binadamu iwe kwa ikhlas na iwe wifqan bima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iwe inakwenda sambamba na yote aliyokuja nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika aya hizi inatuelekeza nini, tunapata faida katika aya hizi kwamba unawajibika kumkabili Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu na kwa ikhlas kabisa na kufuata Uislamu ambayo dini Allah ambaye aliumba binadamu akamfanya binadamu na maamrisho aliyoweka juu yake yawe yanakwenda sawa sawa na dini yake aliyotaka Mwenyezi Mungu na dini inda Allah al-Islam, na asitoke hata tone nje ya dini hii. Na wujubu al-inaba ila Allah, kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake ya ibada katika hali zote, arudi kwa Mwenyezi Mungu, asitafute shetani, asitafute mganga, asitafute nani kwa kudanganywa, kwa sababu ndani yake mna shetani wa kumtoa na kumtia katika ushirikina na kumtoa katika ikhlas. Kwa hivyo ni wajibu kutakwa Allah na kusimamisha sala na kutekeleza na kujiepusha na ushirikina wa kila aina na kuharamishwa kugawanyika katika dini, hurmati iftiraq, kuharamishwa kufarikiana na kugombana katika dini, na wajibu al-ittihad, ni wajibu kuwa kitu kimoja kwa jambo lolote, kwa akida, kwa ibada, kwa qadha wa qadar na kila kitu Mwenyezi Mungu alichokijalia. Haya, tunaotoka katika aya hii tunakwenda katika aya ngapi sasa hivi? Aya 33, wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi
ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه، ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. أنا سامع زمان قابا. وإذا مس الناس ضر، بنجيبو يكوى باتواتو مضارة مس إليكو قوسواتونا مضارة دعوا ربهم كمون بامبيو ملواهو wakati njia zote na uwezo wote na mbinu zao zote za kuweza kujiepusha na madhara haya kisha wataelekea wapi sipoku kwa Allah wataelekea kwa Mwenyezi Mungu. Da'u rabbahum humomba mola wao munibina la rabbahum munibina ilahi, wakirudi na kunyenyekea na kuomba kwa kila njia ili wapate nini, wapate